Pokea Yesu makofi mazuri, haleluya. Ingram Jesus, Liberty Church. Pokea Yesu makofi. Haleluya. Kulenge, kulenge tumekaa pia, kulenge. Walio inje Bwana asifiwe. Overflow inazanga hivyo. Namna hiyo. Hiyo ni overflow, sema amen. Inaitangwa overflow, sema haleluya. Wasalimia watu wawili watatu, alafu nikuguza sauti kidogo tu. Volume wazi, volume sio kwingine, kwingine ni kuzuri, volume peke yake. Salimia watu wawili watatu, haleluya. Watu wawili watatu, salimia. Amen. Kuna mtu anja salimia tangu asubuhi, msalimia. Alafu cheke naye, anja cheka na mtu. Naba. Kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, wangapi wametoka high climb? Such a great God, amen. Leo ni bakuli ya machozi. Kama ni mgonjwa, mwambie ni siku ya mwisho kulia sababu yako. Amen. Sema amen. Amen. Ikiwa ni shida ya pesa, pesa zinafaa kuwa na mwanadamu. Amen. Na wewe ni mwanadamu. Inafaa kuja kwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Inafaa kuja kwako katika jina la Yesu. Amen. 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 Bakuli ya machozi ni kwamba machozi uliyoyalia kwa sababu ya mambo fulani umesababishiwa ama umetumiwa ama imekuja yenyewe. Machozi yote uliyoyalia leo uyaache hapa kwa bakuli ya machozi. Katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kabla sijachemka kidogo, maana leo nitachemka. Nakwambia kweli. Leo nitachemka kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Na leo kuna watu Mungu atawaponya one on one. Amen. Kuna watu ambao Mungu atafungulia milango one on one. Amen. Kuna watu ambao kwenu Mungu ndio ataleta heshima katika